Vijana tumekutana. Haleluya. Kijana mwenzenu, tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Haya, karibu Moshi. Asante. Karibu mtu wa Kilimanjaro, mtu wa Moshi. Asante. Kuna ambao ni mara ya kwanza kufika hapa Moshi. Ah, karibu sana. Asante sana. Haleluya. Amen. Asante sana. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo ameweza kutupatia tuweze kuja kuisikia vijana. Nafahamu kuna maeneo mbalimbali kama tulivyoona hapa. Lakini kwa wale ambao ni mara ya kwanza kufika sehemu hii ya vijana, tumekuwa na